hatimaye Thursday kuna mechi kibao. Leverkusen dhidi ya West Ham, Jushman. Itakuwa mechi ngumu. Leverkusen kumbuka wako na unbeaten record kule Germany. Wanakuja England. Ama hao ndio wenyeji. Hao ndio wako. Eh, wako nyumbani. Wako home. Itakuwa mechi ya goal lakini itatoka draw. Dennis Oliech, Leverkusen akiwa nyumbani. Goal ni ngumu. Leverkusen kichwa. Hao ndio confirm sahi. Benfica napiga dhidi ya Marseille, Jushman. Itakuwa mechi ngumu. Marseille kidogo form yao ni kama inaanza ku dip. Wanaenda ugenini. Benfica itawapiga. 2-0. Dennis, goal. Yep. Nasalia na wewe, Liverpool yuko nyumbani dhidi ya Atlanta. Ah, Liverpool kichwa. Inaua. Jushman, cop end. Nakubaliana na Dennis. Liverpool inaua. Liverpool kichwa. Milan anamalizia na Roma katika mechi Europa League. Mechi ngumu sana, timu zote za Italia. Milan kidogo, Roma wamepata nguvu mpya tangu wapate mkufunzi wao mgeni baada ya Jose Mourinho kungatuka. Itakuwa mechi ambayo wanaenda ugenini. Watatoka huko na alama. Dennis? Milan 1-0. Yep. Haya, maoni ya Jeshman na Dennis Oliech yanayosalia kwa wewe kuweza kuwekeza katika mtandao bomba, mtandao mkubwa, mtandao wa Audibets. Malaki Audibets, tunakuja wewe.